anasema asante sana Kwangwaru. What are the most naughtiest song? It is very naughty. Very naughty. Weka mate. Nitaleze. Kama nyota, nyoka pangauni. Umesikia hiyo part kweli? Umenielezea? Nimekuelezea. Umenielezea. Atifanya nini? Weka mate, niteleze kama nyoka pangauni. Umepata hapo? I have no idea what that means, but it sounds good. Chalot. Weka mate, niteleze kama nyoka pangauni. Chalot.